Nimekujimali, umenipa nini? Nilikupa miaka yangu duniani, upate inuka kuishi mbinguni. Praise God. Huyu ni Mungu anatuuliza. Huyu ni Yesu anatuuliza kwamba nimekunyima nini ewe mwanadamu? Lakini damu umenipa nini? Praise God. Aniruhusu nitoe shukrani na my testimony. I've been away from church for over a month kwa haya madhabahu, lakini ndani ya kanisa nimekuwa na haya madhabahu. Sitayasifu, sitayashukuru mara si moja. I will always thank this altar. Maana kwa madhabahu haya Mungu alikutana na mahitaji yangu. Nafasi yetu Mungu anauliza Suleimani, si ndio? Kwamba omba lolote utakalo nami nitakupa. Kwa hivyo kwa haya madhabahu nilikuja tunaomba Mungu. Nimesoma zaidi ya miaka 15 sijaandikwa kazi. On this great altar God answered me. Another testimony that I have ambayo inanifanya nashukuru Mungu. Kwa haya madhabahu in 2022 tulienda pastors conference Mombasa. Na pastor mmoja ambaye ni mwenye limiti, ni ndugu yangu na rafiki yangu. Watu walikuwa wananunua dera, wananunua vitu nzuri za Mombasa. I had only 3,500 in my pocket. Nilitaka ninunue vitu za Mombasa. But when I saw a study Bible, walikuwa wanaiuza 3,200, nilinunua hiyo Biblia. Na akaniuliza, kwani wewe ni pastor? Kumbuka nimeenda mkutano ya pastors conference, sio? But then I was just a YFP pastor at monthly meeting level. Na huyu ndugu aliponiuliza, unanunua hii Biblia kubwa, kwani wewe ni pastor? I did not answer him. Niliporejea kwa haya madhabahu, nilisimama hapa na hiyo Biblia siku moja, si kweli? Na ndugu Makana akaniombea. Nikamwambia I want to join theology. Maana the theology of this world inataka makaratasi. Ili uitwe mwalimu, ili uitwe mtangazaji, uitwe daktari, unahitaji makaratasi. Basi mwito nilio nao kama utahitaji karatasi za theolojia, God, I want to join theology. Na pastor niliombea. Nikaingia kidogo, nikaruka msituni juu ya school fees. But I came back 2024 mwezi wa Disemba, nikaanza online classes. So as I'm speaking in September, nitakuwa naingia second year, second semester. Praise God.